Anangule manzi. Uwe manzi kwanza achana naye kabisa. Vijana, salamu aleikum vijana. Aleikum salamu. Ndio. Kwema? Bali hapo bwana. Ah, si tuzima tu. Ndio. Karibu bwana. Mimi napita show yako. Karibu bwana. Ana shukuru mashe wangu. Haya bwana. Jiangalie bwana. Haya bwana. Ushe gani? Ushe mzungu wote wa makanye wazi. Emnaenda kwanza. Achana naye kabisa. Ese. Alaikum salaam she. Kai bahali kai bahali. Asili asili she wangu. Bang. Ana shukuru sana she wangu. Yule mwanamke ananipenda kwa dhati. Alhamdulillah. Bosha! Sho! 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 Samahani shee bwana. Fushi changu fushi. Ah, mzee zoea ni vijana ni.